Karibuni katika conference yetu ya leo. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo kadhaa kuhusiana na Alshifa Media Team. Last Tuesday tulikuwa na game na tulicheza vizuri baina ya Mombasa Sports Club. So madhumuni ya kuwaita nyinyi hapa hii siku ya leo ni kwa ajili ya game yetu ambayo tuko nayo siku hii ya leo. Ni kwa vile vile ni kwa ajili ya injuries ambazo kama team tuko nayo na new signing ambazo tuko nazo kama Alshifa Media Team. Ya kwanza kabisa nikizungumzia kuhusiana na game yetu ambayo tunaitarajia hivi leo na dhidi ya Serani ni kwamba ushindi tuko nao. Maana yake nikiangalia hivi timu yangu mimi kama vice captain, timu yangu tuko vizuri, tumejipanga, tuko na new signing nambari 8. Tumekuwa na mapengo makubwa ndio maana matokeo hayajakuwa mazuri. Na hivyo basi hao wachezaji wapya watakuja kuziba yale mapengo na kuhakikishia kwamba tutakuwa na matokeo mazuri kabisa. Wameshajiunga na timu, wameshaanza mazoezi na timu. Leo itakuwa tu wana combine yani rasmi. Na kuhusiana na masuala ya majeruhi, kuna mchezaji wetu John Vincent pia aliweza kupata ajali. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anasaidia hivi sasa. Yupo salama kabisa. Na tuko hapa sio tu kufundisha watu kandanda ndani ya kiwanja bali hata nje ya viwanja. Haya ndio mambo mapya ambayo mimi na wenzangu akina Vice Captain Tido, Kurugenzi Baraka tunataka tuyalete katika soka letu la Mombasa, soka ambalo tu tumezoea masuala ya barazani. To bring a modern football. Nimeangalia kwamba tumeangalia kabisa tukaona kwamba bado timu zote nyingi zinacheza katika era ile kitambo. We want to bring change into football. We have new tactics, new idea. Very soon we shall explore. We shall show the tactics we want. We want to change the football games in Mombasa. We want to go on an advanced step